Eugene, I don't pay you a muggy. Eugene, my mother, and then. Kuhua mesema akuli sai. Akuli ugali sai. Raja kuhu na yadu lando kuhu tayi kukua zadi. Shuna kukala tu. Shuna kukala tu. Shuna kukula ugali sai na usipu mtakula ni. Adi usipu nisai.
sana. Yum. Watu wengine wana wanashangaa anafanya nini? Sani pakua mboga kwanza ni mweke. Kata tu ugali. Ugali pekee. Nataka yeye nitakuwa na ndani na kaje. So kata tu hivi hivi, toa hiyo moja alafu mimi nitabaki hapo. Oh. Sumela. Eh. Haya. Ngoja tu kwanza. Ya kata. Vita. Meow. Meow. Not really. Thank you so much. Would you at least make a better?
is Martin Maura from Katanga. And Mombi, thank you so much from Kashata. Tane Lobulu, Loi Tok Tok, Mboro, Matida, Rinyari Town, Aiza, Ombura, Nakuru County. There's Tenten, Teno, Kitale is on board. Kenny Kitur, listening from Kisnayo, Somalia. Oh, thank you so much. Fred Bikange on board from Borabu, Nyamira. Lagos, Bin Lagos, thank you so much. Ogachi, thank you so much. That's us, you know. That is what I'm... Enye miguze tu zimeparara. Miku enye meparara. Meparara enyewe. Meparara tumenda kwa nkoriti miguchuma. Imagine. Watu wa shanga. Na tuto anachoni. Haki. Nini? Alafu unajua sasa anachoni is a big name in this area. I know. Sasa wakikuona na miguchuma. Wala shanga. Mambo. Yetu ilikuwa imekatwa hiyo miwa yetu. Walilima vibaya so tumetafuta pesa. Tuanza fresh. So tumefence. Sawa. Mhm. Ndenyanga mats. Siniwa. Ndenyanga mats enzitanga hu enzitanga hu hu mtoni. Mtoni ni? Mwalo. Enzitanga hu mwalo. Mwalo. Yes, unaona najua? Enzitanga mwalo.